Sawa sawa. Sisi tunataka kuenda kwa polisi huko. Pia tusikie wanasema aje. Kama labda kuna wale wamehusika, tashikwa. Sawa. Tutafute pia chairman wa Boda Boda pia tuongeleshe. But in the meantime kana sawa sawa. Bine na ruko nyire tukumanya kula huyo oboro lango salome. Musiwa umeja mama. Sindi? Na yeye hajasema amenyamaza, amefanya mpaka simu inapatikana nini bali kuna nini makosa. Simu ni ya manisi. Sawa sawa. Na ungepata. Yao picha moja. Nani ndio? Eni ruleo. Sana. Sana. Kwanza kwa hii barabara uwezi pita. Uwezi pita. Kidogo tu. Uwezi pita. Saa moja hivi uwezi pita kwa hii barabara. Kuna uhalifu mwingi sana. Watu wanabomolewa maduka, watu wanaibiwa vitu nyingi. Watoto wa pikipiki wanauawa. Na tujui kiini ni nani. Hata shule juze bwali waliingia wakaiba. Juze bwali waliingia wakaiba. Naongea. Labda na mwisho, je, unahisi kwamba huu ndo mwelekeo ambao tunafaa tuchukue kukabili mambo na visa vya wizi? Kuchoma kwa watu? Hasa sana, tumeshangaa kwa sababu hatujawahi ona kitu kama hii. Na tumeona, kama ni kweli ni mwizi. Hatuwezi sema lolote kwa sababu, hata sisi, tunalia kwa wenzetu wenye wameenda. Na kama ni kweli, wacha Mungu mwenyewe anajua. Kwa sababu hatujui, lakini kama ni kweli ameuawa kwa ukweli, wacha aende akutane na Mungu wake. Kwa majina naitwa Jafe Dalolo, nilikuwa mmoja wa viongozi wa Rwanda Sabu County. Siku ya leo tumehuzunika sana na tumeshangazwa sana kwa mmoja wetu ambaye tumepata red handed akiwa na pikipiki ya mwenzetu ambaye aliyeuawa hapo Maseno. Alipatikana na pikipiki kama anafungua anasanya spare parts akiweka kwa magunia. Kwa hivyo hiyo kitendo ilifanya umati wa vijana wakamvamia na ukamweka moto. Vijana wametoka hapo wameenda kupata habari nyingine huko Maseno, huko Ebusakami, ambapo huyo kijana mwenye alikuwa anaenda kutafuta alimaliza akatoweka. Wamekasirishwa na jambo moja ya kwamba kuna wanabodaboda wanamalizwa Rwanda. Hii si mara ya kwanza. Tangu mwaka uliopita wanabodaboda wanauawa kwa njia ambayo isiyojulikana, lakini maafisa wetu ambao wanaitwa DCI hawashughuliki. Wanatudanganya, county commissioner anakuja, anatukalisha, anatutetea tamii yetu, anatukalisha, anatupanga vile security ya Rwanda inafaa ikae. Sisi tunafuata yeye, tunafuata kwa mambo yake anatufundisha. Lakini
napofuata ile security ambayo anasema ataweka, hiyo security haifanyi kazi. Mpaka sisi hata vijana tumekuwa na wasiwasi, kazi tumeambiwa tufunge before saa 4 ya usiku. Sisi wenzetu hata hiyo saa 4 ni mbali, sisi wengine tunafunga kazi saa 1. Kwa hivyo wamekasirishwa na hiyo kitendo, mpaka wanasema ya kwamba wanataka waone county commander ndio wafungue barabara. Kama county commander hajaonekana, barabara haifunguliwi. Na barabara imefungiwa hapo Ebusakami Junction. Na bila county commissioner, kabla county commissioner asipoonekana, county commissioner asipoonekana, hakuna barabara ambayo itafunguliwa. Juu tangu vitendo ya mauaji yanze Luanda kwa wana boda boda, county commander hajawahi jitokeza. Hatujui yako wapi, ako kwa shimo ama ako wapi. Mwenye tunaungana naye ni base commander, traffic commander na county commissioner. Lakini county commissioner hatumuoni. Sasa kwa hivyo siku ya leo tunamhitaji ndio barabara ifanye nini? Ifunguliwe. Na tunashangaa sana, kuna vitendo vinatendeka vya aibu, vya mauaji, wizi mbalimbali. Lakini Luanda hatusikii hata ikienezwa kwa vyombo vya habari. Lakini ikiwa sehemu zingine tunaona zinaonyeshwa, lakini Luanda hatujui kitu gani inatendeka. Hatujui wanafunikia maovu ama wanafanya namna gani. Kwa hivyo vijana wamekasirishwa, wanasema ni lazima waone county commissioner ndio wafungue barabara. La sivyo barabara haifunguliwi Luanda, haipitiki. Hiyo ndio iko Luanda siku ya leo. Thank you very much mami. Huyu hata hapo. Unaona wewe mmoja. Hayana nguo, muende mmoja mchukue pia. Mmoja tena. Kama mshika. Na nguo sasa wanataka resident. Tuongea hata kama ni mtu mmoja. Sawa. Ndio ndo kwa hapo. Kionje. Na huko mazingira hapo. Unajua kama unapa. Jina wananiita Salome. Natoka huko Ebusiekwe. Na Manoa tumekaa naye kama bwana yangu. Sasa tumekaa naye, yeye kazi yake ni ya pikipiki. Watu wengi wanamjua kama yeye ni mtu wa pikipiki. Sasa hii wiki tumekaa lakini akaonekana mwenye wasiwasi. Sasa kuna siku kuna kijana alikuja na pikipiki. Sasa bila alitoka huko kazi nikamuuliza, kuna kijana ameleta hapa pikipiki, anasema ya kwamba hii pikipiki ni kuachia. Nikamwambia hapana, mimi pikipiki ya Manoa naijua, hiyo sio pikipiki ya Manoa. Hiyo kijana akaenda na pikipiki. Sasa amekaa hivyo ndio akarudisha hiyo pikipiki. Nilimuuliza aniambie ukweli, akasema huyo kijana hamjui. Huyo kijana hamjui, ngawa jina lake akaniambia na mali penye anatoka. Hasa mimi asubuhi ya leo ndio nikaona tu wanakuja wanaanza kumuinspect pikipiki nini. Hasa mimi sikuwasongelea sana, juu ananiambia weka kando, si tunashughulika na mzee wako. Mimi kukaa kando ndio nikaona saa before, nikaona pikipiki yenye anakuwa nayo inamsumbua some spares, akachukua kwa some spares kwa hiyo pikipiki akafanya nini? Akaweka kwa hiyo nyingine. Hasa bila alienda Luanda akasema kuna watu wanamwandama, anasema kwamba tunakuona na spares mpya kwa pikipiki yako, utupe receipt. Naye sasa jana ndiye akasema, aliwaambia hapana, mimi hununua spares. Hasa bila amekuja hivyo nikaona anachomoa some spares. Ndio sasa ananiambia wewe usiongee, si tunafanya kazi eh. Alafu ndio imefika vile iko hivyo. Na umesema umekaa naye kwa muda gani, na labda kumekuwa kuna tofauti, labda kwa sababu mtu ambaye ako na pesa akienda kununua kitu utajua hiki ameleta, amekuwa amesema kumekuwa na pesa fulani, labda kumekuwa kuna ile mabadiliko ambayo wewe umekuwa ukiona ukisema kwamba labda wewe pia wewe unamshuku. Mimi vile tulioana naye nilimwona kama ako hard working. Anafanya kazi yake, akileta tunakula. Ni mtu mwenye anapenda kujituma. Sasa mambo na ingine hii yenye ameniuliza, sijui anatoka usiku nini, hiyo na atokangi usiku. Na mambo ingine, kuna bwana haizi kufunulia, sasa uwezi jua ukweli. Na labda ni vijana wangapi, kwa sababu umesema kuna kijana amekuja akaleta pikipiki wewe ukamkataza. Labda kumekuwa kuna kitendo kama hicho kingine, labda kuna mtu ameleta pikipiki. Kitendo chenye nishaona ni hivi tu,
pikipiki huko zinaharibika, alafu sijua anapata mtu kwa scandal, alafu anasema group imeniambia nikuje nieke hii pikipiki iko na kesi. Okay, na mna watoto wangapi? Watoto ni watano. Maswali. Unasema huyo kijana sijua anaitwa nani? Unajua mpaka kwake anatoka wapi? Huyo kijana aniambia anaitwa George, anatoka mmoja. Kiswahili inajua kidogo. Kiswahili utamwangalia yeye. Iko zile matelecom. Utaanza kuongea. Ile kitu ambayo si tunge kwa jina naitwa John Ateko Mlama. Nikiwa Ria Nzuki village hapa. Village yangu ni Ria Nzuki. Kitu tungeomba ni security. Manake watoto wetu huwa wanauliwa, tunafikiria ni watu kutoka mbali. Hatujui wanauawa na madugu zao. Sasa tungeomba hata MC afanye nini? Security patikane. Sababu ndakuwa na wasiwasi. Wesi enda kwa duka saa moja, ninyanganywa juice. Nilikuwa toka Baseno, nienda Baseno, basikeli katomboka, kakuja na mguu. Nilifika njiani nika simamisho, nikaambiwa weka basikeli chini, shuka chini. Basi sasa mimi mwenyewe nikajitetea na nguvu yangu. Nikamwambia nimewajua. Wakaniacha nikapita. Sasa kitu ningeomba kabisa area hii waweke nini? Security. Ndio tunaomba. Hapa ni kubaya. Hapa ni kubaya kabisa kabisa, huwezi fuga kuku. Haya, stima hakuna. Na tunasikia serikali inasema iko stima ya bure. Na wizi iko. Kuku hatuwezi fuga kuku. Huwezi fuga ng'ombe. Naona. La mwisho tu, je, unahisi kwamba vitengo vya usalama vimezembea kwa sababu visa vya mauaji ni vingi, kwamba yeye ndiye aliua mtu fulani? Unahisi kwamba vitengo vya usalama vimezembea? Sisi huwa tuna unaweza kata sababu ya kubaya. Serikali haichukulia hatua. Hata ukienda kupiga ripoti unaambiwa tutachunguza. Na mtu ameshaisha. Sababu wewe ni jobless, hauna pesa. Unaona? Inabidi inakuwa tu hivyo. Kwa hivyo idea hii tumekuwa maskini, huwezi kufuga kuku. Kuku inaenda, pikipiki inaenda, ng'ombe inaenda. Sasa tungeomba serikali ifanye nini? Ama viongozi wetu hawa watusaidie. Hey. Thank you very much. Uriyo mno sana. Angalia huyo. Angalia hapo. Mimi kwa jina utaanza kwa jina. Kwa jina mimi naitwa Joseph Muluda Ebuga. Na nimekuja hapa Ebwali. Mimi ni mkazi ya Manga. Na hii ni mtaa yangu, it's just Vihiga county, within Vihiga county. In fact we are neighboring Ebwali na Maanga. Sasa wakati nimefika hapa nimepata mtu amewekelea pikipiki amechomwa, na ambapo wamesema yeye ni mwizi ya pikipiki, huwa anaiba pikipiki, na jina wamesema ni Manoa. Sasa kitu imeniguza sana kulingana na mimi, there is a cousin of mine anaitwa Dick. The people walimshika, walimteka nyara. Ilikuwa pale ni wali hapo Mkogo. Wakachukua pikipiki yake wakae. Sasa mimi kulingana na ile kushuhudia, wakati nimeshuhudia kuna wizi wa pikipiki, nikaona hiyo group lazima inafaa ikomeshwe. Hao jamaa wa Rwanda walikuwa tu right. Sioni makosa walikuwa nayo. Kwa sababu hata pikipiki ya kazini yangu ilimeenda, amebaki bila chochote, na hako saa hii sasa ana struggle kutafuta pikipiki ingine, ambapo ile pesa alikuwa amepata ya loan kununua pikipiki hawezi pata pesa ingine. Sasa ile kitu ningekuwa niongee juu yake ni kitu moja. Sisi wana bodaboda, kwa sababu sisi ni vijana, tusikae na tamaa sana ya kuishi kwa hii dunia kulingana na venye unaona pesa zinaingia. Unajua hela inakuwa na mambo, inakaa na mambo mengi. Na vijana wa bodaboda tunajua vizuri, mnapenda raha, mnafanya nini? Sasa usijistawilishe ile maisha yako, labda umekosa unga kwa nyumba, unalazimisha, usilazimishe, kwa sababu ukianza kulazimisha maisha itakuwa sasa naye inakupotosha, utaenda kwa njia mwelekeo mbovu.
kama hii si tunaona hapa. Hii tumeona kwa sababu hata kuna textbook kwa nyumba tumeziona. Hatuwezi sema zimeibiwa, lakini pikipiki imepatikana ile ya wizi, na kulingana na ile shughuli yenye uwe mnakaa nayo, kwa sababu nyinyi mnafunga kazi masaa 4 za usiku, sisi watu wengine kama wazazi huwa tumelala. Sasa hatuwezi elewa ni nini huwa mnaketi mkipanga. Sasa ni kwa saa hii, leo imekuwa ni saa 4, imekuwa ni masaa 3. Tumesikia kuna mtu anachoma huko Ibwali, na jina yake wanasema ni Manoa, na ndio ni kijana mwenzetu, na wanasema ni pastor. Kitu ya kwanza wanasema anakuanga mtu mzuri, ni mtu ya maadili mizuri, yeye ni pastor, na alafu watu wanamwamini kwa kijiji. Lakini kulingana na venye watu wamekuja, bodaboda wa Luanda wamekuja pale, wamepata vitu zingine kwa nyumba yake yenye waamini ati mtu kama huyu anaweza kuwa nazo kwa nyumba. Na vitu zingine wamepata vitu za watu ndani. Sasa tunaulizana what is going on. Inakuwa kulingana na uchumi na Kenya na venye inaenda, ni vitu ya kufinyiliwa na serikali inafanya watu tunakaa namna hivi, tunajifanya boda boda, ama ni nini inaendelea? Ni mtu mkubwa. Mama, kuja ulikuwa nalia hapa. Kuja sema vile mambo yamekuwa kwa TV hapa. Sawa. Wewe sawa? Haya, utaanza tu kwa jina, utuambie hiki kijiji kinaitwa aje? Na nini kimetokea? Naitwa Rebecca Ochanda. Mimi ni mwana kijiji jiji wa Ibwali sub location LCO village. Kumekuwa asubuhi kitu saa 2:30 nikiwa kwangu kwa nyumba, nyumba yangu iko tu hapa karibu ndio ile. Nikasikia mtu anaitana anasema pikipiki, kujeni muone watu wa pikipiki. Hasa vile tumekuja hapa tumepata watu wa pikipiki wa Luanda wamefika kwa hii boma, wanasema wamefunga huyu kijana mikono nyuma. Wamemkalisha chini, wanasema atoe mapikipiki zenye yako nazo. Kidogo wakaanza kutafuta, kweli wakapata mapikipiki 3. Wakasema hiyo yake, hiyo yenye ameweka ni ya huyo mwenye waliua Sunday usiku. Sasa imekuwa tu mvurutano mvurutano, wakasema wanataka kuchoma nyumba, wakasema wanataka aje baadaye. Sisi wakatukimbiza, tukakimbia na hao wakabaki wakimchoma. Ni hivyo tu. Niyo ni anaitwa Manoa, anaitwa Benson Manoa. Na nyinyi mnajua huyu Manoa kama mtu aina gani? Sisi kwa kijiji yetu hapa hata huwa anatusaidia sana. Kiwa na shida kwako mpaka anafika haraka anakusaidia. Tukiwa hata na uhalifu anatusaidia. Anatusaidia sana kwa hii kijiji yetu. Sasa hata hatujaelewa nini imetendeka. Hatujaelewa sana nini imetendeka. Amekuwa mhudumu wa bodaboda na labda amekuwa mhudumu wa bodaboda tangu aliwachia class 6, na akaanza tu kazi ya bodaboda mpaka akanunua yake. Amefanya tu hiyo kazi ya bodaboda na akakuja kuishi hapa. Alikuwa anaishi Msirara, sasa akakuja kuishi hapa, ako na bibi na watoto.